Kwa majina naitwa Stafford Dawson Mwahalende, mwanafunzi wa uhandisi tiba katika chuo cha taifa cha sayansi shirikishi Muhimbili. Nimekuja na bunifu inayokwenda kwa jina la AHG machine. Ni bunifu tuliyokuja nayo kwa lengo la kutatua tatizo la baridi katika mikoa ya baridi. Kifaa chetu kimekuja kwa lengo la kupasha joto. Nini kilichotusukuma kuja na bunifu hii? Ni kuwa tulifanya tafiti katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, mikoa ya Njombe, Iringa na Mbeya. Tafiti yetu ilionyesha kwamba ukichukua vifo vya watu 100 ambao hawajafariki kwa ajali, vifo vilivyobaki ni vya magonjwa ambayo yanahusiana moja kwa moja au sio moja kwa moja kutokana na baridi kali. Vifo hivyo tuliangalia, wapo ambao wanakufa kutokana na matumizi ya mbadala wa vyanzo ili kupata joto kama majiko ya mkaa ambayo yanawasababishia ajali. Wengine wanaamka wanakuta ndugu zao wamekufa kutokana na gesi ya carbon monoxide. Lakini mbali zaidi, kitu kilichotusukuma ni matatizo ya kiafya yanayotokana na magonjwa hayo. Magonjwa ambayo yanaathiri wamama wajawazito, lakini pia magonjwa yanayoathiri watoto, magonjwa yanayoathiri wazee pamoja na wakazi wote wa maeneo hayo ya baridi. AHG machine ni kifaa kinachofanya kazi kiotomatiki, lakini pia ni kifaa rahisi kutumia. Ninaposema rahisi kutumia, ni kifaa ambacho utatumia remote kama hii hapa. Kwa hiyo haitohitaji wewe uwe unakutana na kifaa unakishika. Pia tukisema kiotomatiki, manake wewe ukishafanya yale ambayo sisi tutakuambia kama wataalamu wa afya, lakini pia ambao tutakuwa tumeandika katika kitabu chetu, kifaa chenyewe kitafanya kazi bila kukutegemea uangalizi mfululizo. Lakini pia kifaa chetu ni rafiki wa mazingira, maana hakitoi gesi za aina yoyote, hakitoi miale yoyote ambayo ni hatarishi kwa maisha ya mwanadamu. Lakini pia ni kifaa salama kwa sababu kinafanya kazi kiotomatiki. Kifaa chetu pia ni salama hata kwa mtoto. Ninarudia tena, ni kifaa ambacho kinatumia remote.